na hasa pia waweze kuona hawa watu kama ndugu zao na dada zao, kwa sababu pia they are fathers and mothers. Na ile tungeomba wananchi na hasa wale ambao wanaishi area hii ya Kahawa Wendani na Kahawa Sukari wakaweze kuzingatia usalama, na wakiona jambo lolote waweze kukumbari kuripot kama vile tumewaeleza, ni kwa sababu ndio waweze kusaidiwa kwa services hizi kwa haraka, mpaka pia waweze kujua, kwa sababu polisi hawezi kuwa kila mahali. Kwa hivyo ni sisi tuchukue jukumu ya kuweza kushare, na hivyo ndio Mungu anataka, ili tuwe brother and sister keeper. Lakini to be precise ni ya kwamba kwa sababu kanisa tuko in all aspects of life, tunapoweza kuhubiria watu na kuambia kuhusu maandiko na waweze kupunguza uofu wa kufanya maneno ambayo hayabatani na Mungu na serikali, hiyo itaweza kuleta crime chini. Na pia vile vile wale ambayo wako already uniformed, kuna zile minor cases ambaye sisi kwa sababu Mungu ametusaidia tumeitwa katika uchungaji, wengine wetu tumesoma saikolojia kidogo, tunaweza kusaidia wale ambaye ni wa minor offenses tukishirikiana na idara ya police, even probation officers, to be able to let those who have minor issues and discipline waweze kureform. Kuna visa kidogo kidogo ya uhalifu ambaye tunataka tushirikiane na kanisa kuzimaliza, na pia tumeelimisha mpaka watoto wetu wanapokuwa na wakati kukaa na wazazi, wazazi wapate kuchunguza mtoto at his free time ni nini anafanya. Watoto siku hizi wameanza kuharibiwa na maneno ya social media. Tujaribu pia mtoto anapokatalia kwa simu sana, nyemelea kidogo uone ni kitu gani anaona. Kuna wengine ambao wanaona maneno mengine ambayo inawafundisha tabia mbaya. Ni jukumu yetu sisi wasasi ama wale ambao wanakaa na watoto kukuja kuchunguza na kukaa na wao karibu, kuwaleta karibu na sisi. Polisi wamekuwa wakipitia changamoto mingi. Polisi wamekuwa na jina mbaya kwa sura ya raia, the ordinary public. Lakini mimi kama mheshimiwa wa Kahawa Wendani nimeamua kubadilisha hiyo kidogo. Askari yako na roho ya unyama. Askari ni mtu wa kawaida. Ukimwendea wakati uko na kesi, kwa askari ambaye ameamua kutumikia umma, kwa sababu slogan yao ni utumishi kwa wote, mimi natumai anaweza kukufanyia kazi vizuri. Sasa mimi sina hata room ya evidence. Unapata officer inspector ndio anaweka pombe, na hiyo officer inspector bado ndio inawekwa cell ya wanawake. Sasa ukichukua mfungo umweke hapo, by the time asubuhi itafika unampeleka koroko, unataka aende asome kizimbani kotini, si pia atakuwa tumelevi. Mkuje mumenipea cell kidogo ya wanaume, uniongeze tu cell mbili. Hata ya wanaume bado ni cell ndogo, jua hizi tosha watu 20. Munipe niongezewe cell mbili, moja wanaume moja wanawake. What I would like to urge the public is that we should not be afraid of the security forces, because they are human beings like us, and their work is to help us get justice, and we should be courageous. We should not fear any security officers, because they are here to serve us.